country, we are sitting there. Naona mwingine alikuwa anaandika kwa gazeti leo. Murkomen mwingine alilipwa 5 million. Murkomen alilipwa 2 million. Murkomen alilipwa shilingi ngapi? Now, I cannot even care to find the facts. I want to tell the nation from top my home. Ya kwamba mimi sikuwahi kulipwa even by my own client Ben Gedi. He never paid a single cent to our law firm. We were more than seven lawyers representing him, and we are yet to raise any fees for our client. And representing criminals, murderers, thieves like Waiguru is our job as lawyers. The same way doctors can treat every person. Ama namna gani jameni? Sasa mtu amekuja hapa amesema niko na shida nisaidie, wewe ni wakili, utamwambia potea? Ama mtu amekuja hapa amesema ni mgonjwa, hujui alikuwa anatoka, kumbe aliiba kwa mtu lakini amewekwa panga kichwa. Kuna daktari atamwambia wewe potea kwa sababu uliiba umewekwa panga, hautatibiwa kwa hiyo hospitali. Sasa mtu alikuja hospitali yetu ya kisheria kusema wacha munitibu hapa. Wakati tulikuwa tunatibu, ikasikika kwamba kumbe alikuwa ni suspect. Lakini ule mwenye ameiba pesa ako tayari kuchukua ile pesa alitumia kwa kunia kuenda kuwa governor ya county ya watu. Kama anaiba pesa ya NYS ya watoto maskini, sembuse ya watu wa Kirinyaga, ataiba pesa ngapi? To face any Kenyan who will come with evidence that Ben Gedi and Josephine Kabura, in spite of the fact that we represented Ben Gedi in our law firm, that they paid us even a dime. The day you will show me that money that our law firm has been paid, you will now know that I was lying. But until you show me, I want to tell you that as a Sunday school teacher, I have never stolen even the sadaka we used to collect in Sunday school. Mzinilete. Mzinilete. Ati mtu kwa sababu anataka kuwa governor ya county fulani, munaenda kuwasha yeye kwa magazeti. Munaenda kuwasha yeye kwa mambo ya gazeti, ati aonekane mzuri. Ati maswali sasa yende Murkomen, kwa sababu Murkomen rafiki yake ni mkubwa katika Kenya hii. My friend, everybody, Biblia inasema kila moja atabeba mzigo yake mwenyewe. Nataka niimbie Waiguru, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kwa maana sote tutasimama katika kiti cha hukumu. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. We Waiguru, siku hiyo inakuja.